Na mtazamaji, karibu michezoni. Siku chache tu baada ya Collins Injera kutangaza kustaafu kutoka kwa uchezaji raga, mchezaji Willy Ambaka ametangaza kwamba atastaafu baada ya mkondo wa weekend hii katika msururu wa raga kule Sydney. Ambaka ambaye ana umri wa miaka 32 ameelezea mashabiki wake kwamba baada ya miaka 13 ya kuiwakilisha Kenya ameamua sasa kustaafu, na anawashukuru wote ambao walifanikisha safari yake. Ambaka alichezea Kenya kwa mara ya kwanza mwaka 2011 na akastadika na kuisaidia Kenya katika michuano kadhaa ikiwemo ya mwaka 2013, 2018 na 2022 katika ubingwa wa dunia samahani mtazamaji, na mwaka 2016 na vile vile mwaka 2020. Na Marcus Rashford aliendeleza makali yake ya ufungaji mabao.